Sasa tutumeka atuwa pa mtaani. Mini kuna nguweza kuenda wera kesho? Suna mikono? Ah, wea chesa uvi bwana. Suu ndo unakuwa mtaani, ndo unanifulia. Unakuwa mtaani tu gani? Unakuwa washing machine? Sina... Wacha kuongea vibaya. Niko na cramps. I have cramps. Hizi ma cramps zinauza wapi? Ziendege komba. Let me tell you something. Aya, kama uwezi fua nguo, acha nitafute mama wa kufua. Kuna mama wa kufua. Tafute mimi si nakuwa na mama wa kufua. Unajua kuna ka poster niliona na hapa. Wewe hata sio kuna sumbua. Upige picha, ulipiga. Analipishaga pesa kidogo sana. Wacha nimtafute. Niliona ka poster kameandikwa mama fua. Hiyo story ya kunifanya siezi recycle mashati niloka jasho ndio. Ndio dhani mimi. Sio sipake ndio. Ah, eh acha, acha nimpigie. Ni nini? Mbona mimi ni jasho? Tempige mama fua. Mama fua. Yes, hello madam, habari yako? Mazeni leo una offer services za kufua? Wapi? Mimi nasite kwa hii get ya black na hapa hivi ya kid hapo tu. Hapo tu nje karibu na ile Baesa. Sio kama hivi. Kuja panda kwa hiyo flat number 20. Eh, ukuje uchangamke. Sio unaweza kuja uchukue tu hicho da haraka. Ipo sa haraka kuja uchukue. Aya aya. Eh, nakuja haraka upe. Si mimi nakwambia alikuwa mayadi alikuwa tu hasa pa. Wewe tu ni sawa, si analipo. Mimi nakwambia mazeni kama nilio sleep queen. Makucha wewe, ufui unajipenda tu mimi ni pale ngo chafu. Nasikia kama shafika. Kame. Aya. Look what we have here. Habari zenu? Poa sana madam. Eh, inakuaje? Are you lost? Shut up. Umenipigia. Umepigiwa na nani? Ah, wewe ndio mama fua jo. Personal space ni kufua. Sina mkaribisha tu mtaani. Namkaribisha nini? Kwani mkaribisha mtu unamuita? Simekaribisha tu mgeni akuje tu. Si mama fua. Ni mfanye hivi. Undo na kafuengo. Eh madam, ni aje wachana huyu anakuwa anakuwa kama stress hivyo. Hata na mimi nimekaa ndani. Eh? Unajua? Wewe tuaje? Unajua madam, madam no your space. Sawa. Sawa. Eh madam, madam, tuliza. Madam pole. Punguza tu. Wewe madam, madam. Si sorry. So an attitude. Unataka ngozi osha ama? Eh madam, mimi. Najua pia si lazima. Wataona huyu mimi ndio nimekutia janta. Ah madam, mimi ndio nimekupigia simu. Manguzi kwa pale ni chafu. Siwezi muonyeshe. Kama ishindwe kufuta mwisho ndio mwenye mali nguzi. Sio nionyeshe. Changamka tu. Siwezi mind madam. Eh. Hey! Pita hapa. He. Supi inaenda hivi. Eh madam, unaenda hivi. Amari peleke tu. Uko safe. Acha nishikilie afu nisikoke. Siko na hapo hivi tu hapo somewhere. Eh. Unaenda wapi? Sino we, madam. Pita hapa, ndizi nguo. Okay. Wacha afue nguo, wacha wewe. Wacha afue. Ndiza masabuni fua. Siniangusha. Fua ni nini? Mama kuja kuja hapa, acha madam afue. Wacha madam afue. Kuja kwa hapa. Siwache, siende nifanye kazi yangu. Wacha madam afue. Kuja kwa hapa tusikize hewa. Ingoma imeweza. Nisikuna nide kuchatwa. Badala kumuna sema tutao. Mwana najua kuchatwa. Akitwa kubonisha anama. Natingiza nini uko sufwe? We. Sufwe ngo ni nani? Ngalia uko. Unagalia ngalia uko. We. Nisingata misi mko nato. Sita mina yaza tingiza. Mbuna umemwichonga kuchatwa ngo uku. Mada misi tusikize kawimbo kwanza. Wacha mama fua fanya kazi yake. Wacha kuna kazi. She's even dancing instead of doing. Unaniambia kadameza amerudi. Pita ni kwa basi. Sisi mama, unajua ma pressure ziupanda. Hebu fanya hiyo style tena madam. Kai. Ndio. Fanya mtaani. Eh. Sasa mimi naona kuja. Mimi naona mama fua. Eh mama fua sasa kamenuka. Kuja ni nikafanye mangua. Toka. Hata wewe. Toka. Nitakufua nguo wachano kutoka. Acha nikwambie, unajua Uhuru Park iko free. Baada ya kupiga ni hapa, fadhali muende huko hii. Uhuru Park haina watu, sasa utafua. Eh, kumbe watu wanachangamkanga waki. Nimejua dawa. We. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Nimeponea so tapi. Punguza pressure. Mama fua amekuja hapa afanye mambo yake. Unampatia freedom akifua.
Sisi unashinda hapo. Umejileta hapa kufanya nini? Umemtoa wapi? Mimi si. Umemtoa wapi? Kwa namba. Sasa ngori. Umemtoa wapi? Ngori sasa ni yangu na namba si tumetoa tu pale kwa posta. Sasa mimi kishafika hapo nitakuachia Yesu madam. You are my wife lakini ukianza hivyo kulialia ndio hatuwezi correspond. Tunajitomoa hapa.